Ripoti kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inamtaja mwenyekiti wa klabu ya Simba ama bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, Salim Abdallah Muhene maarufu kama Try Again. Inaelezwa alitaka kumbakisha mwamba wa Lusaka Cletus Chota Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba, lakini rais wa heshima wa klabu ya Simba bwana Mohamed Hassan Ghulam Abbas Dewji hayuko tayari kubaki na Cletus Chota Chama. Badala yake amemwambia Try Again kwamba kama wewe unahitaji kumbakisha mwamba wa Lusaka Cletus Chota Chama, basi signing fee ama ada yake ya kusign ama ada yake ya usajili utatoa wewe, kitu ambacho Salim Abdallah Try Again amesema hayuko tayari kukifanya. Kwa tafsiri yake ni kwamba sasa wanakwenda kumruhusu rasmi Cletus Chota Chama kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba. Mohamed Dewji anahitaji sura mpya na damu changa ndani ya Simba, lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anahisi Cletus Chota Chama bado ana miaka miwili ya kuitumikia Simba na akatoa ile product ama akatoa zawadi nzuri zaidi kiasi cha kuweza kuisaidia club kupiga hatua kutoka eneo moja kwenda katika eneo jingine. Upande mwingine, Chama tayari amekubaliana, inaelezwa kila kitu, na klabu ya soka ya Young Africans kuanzia ada yake ya usajili kwa maana ada ya kusign, signing fee, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Kinachosubiriwa ni kumwaga wino tu pale mkataba wake utakapomalizika na wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba. So far Cletus Chota Chama kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, hapa katikati alichapisha taarifa akiwa ameweka kama kibonzo hivi baada ya tetesi kumhusisha kwamba wanamhitaji Yanga, lakini yeye ni kama hayuko tayari hivi kuondoka Simba na kwenda kujiunga na timu nyingine, kwa mujibu wa taarifa ambayo yeye alikuwa ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo aliweka picha wao Chama njoo huku mimi sasa, then kama anashangaa hivi, whatever they can say you are simply legend, vivyo ambavyo anaweza akazungumza, lakini nadhani tunapaswa kumpa heshima ya legendary katika game ya football kutokea hapa nyumbani Tanzania. Anasema koma sava, anashauri hivyo Cletus Chota Chama. Kwa hiyo tetesi ziko hivyo na ripoti mbalimbali zinaeleza hivyo. Narudia tena, inaelezwa msimu ujao Cletus Chota Chama na Pacome Zouzoua huenda wakacheza timu moja, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo zinazungumzwa kutokea vyanzo mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa, mambo ya Cletus Chota Chama kujiunga na wananchi Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam. So good so far, unadhani ni muda sahihi kwa Cletus Chota Chama kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba? Na je, hiki ambacho kinafanyika ni sahihi kwa namna ambavyo mapambano yanaonekana kuendelea kuzungumzwa na Cletus kuondoka ndani ya Simba? Na unadhani wana Simba nyi mnakubali kumuona Cletus akiondoka? Ni kweli hatoshi kama ambavyo bwana Mohamed Hassan Ghulam Dewji ameeleza kupitia platform mbalimbali kwamba sasa wanahitaji damu changa ndani ya Simba kiasi cha baadhi ya wachezaji ambao wanaelezwa ni wakonge basi waondoke ndani ya club kupitia hizo damu changa. Hebu share na mimi kwenye comment hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.